ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Iringa imeridhishwa na utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa mtambo mkubwa wa kuzalisha hewa tiba katika hospitali ya halmashauri ya mji wa Mafinga. Na katika michezo, serikali yaahidi kuendelea kuziwezesha timu za taifa zinazoshiriki mashindano mbalimbali ya kimataifa ili kuhakikisha zinafanya vizuri na kuiletea Tanzania heshima. Habari ya asubuhi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi cha asubuhi njema. Jina langu ni Salma Shabani. Karibu tuanze na taarifa ya habari na baadaye tutakuja kupitia yale yaliyoandikwa katika magazeti yaliyotufikia asubuhi hii. Kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Iringa imeridhishwa na utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa mtambo mkubwa wa kuzalisha hewa tiba katika hospitali ya halmashauri ya mji wa Mafinga unaotekelezwa na serikali kwa gharama ya shilingi bilioni 1.7 na hivyo kuchangia kupunguza utegemezi wa ununuzi wa hewa tiba kutoka maeneo ya mbali. Mtambo huo wa kisasa una uwezo wa kuzalisha hadi mitungi 60 ya hewa tiba kwa siku. Clement Sanga ana taarifa kamili. Naam, tuelekee katika taarifa nyingine. Taarifa hiyo itakapokuwa tayari tutakuletea. Kufuatia ujio wa mradi wa usafiri jumuishi na endelevu DIST katika jiji la Dodoma, maafisa usafirishaji wameunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali za kuboresha huduma za miundombinu, wakieleza kuwa mradi huo utasaidia kuongeza usalama katika shughuli wanazozifanya. Kutoka Dodoma, mwandishi wetu Roda Simba na taarifa kamili. Wakizungumza na Channel 10 kwa nyakati tofauti jijini Dodoma, baadhi ya maafisa usafirishaji wanaeleza kuwa mradi wa usafiri jumuishi na endelevu DIST utakuwa mkombozi kwao kwa kuwa utasaidia kupunguza msongamano wa magari, kuboresha mtiririko wa usafiri na kurahisisha shughuli za usafirishaji wa abiria. Mradi utatusaidia sana na ni hadhi yetu, kwa sababu hii ni makao makuu, lazima zitengenezwe barabara nyingi. Ikiwa na mteja labda anataka nifike cha wizarani, natumia zaidi ya dakika 30, lakini kama barabara zitakuwa zimeongezeka nitakuwa natumia dakika 15. Serikali kama watatuletea barabara ambazo za kutembea bodaboda peke yake, magari peke yake, bajaji peke yake, sisi hilo ni jambo la kushukuru sana. Italeta manufaa kwamba kwanza foleni zitapungua, lakini hata ajali. Julius Luholo ni mtaalamu wa mradi wa usafiri jumuishi na endelevu DIST kutoka wakala wa barabara Tanzania TANROADS. Anaeleza maeneo ambayo mradi huo utatekelezwa. Tutaweka pia mabasi ya mwendo kasi katika baadhi ya maeneo ya barabara hizi, lakini vile vile kwenda kiwanja cha ndege na maeneo yale nyeti katika jiji la Dodoma ikiwemo mji wa serikali. Kwa upande wake, mtaalamu wa DIST kutoka mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, Bwana Ezekiel Emmanuel, anaeleza namna mradi huo utakavyokwenda kutatua changamoto za usafiri katika jiji la Dodoma. Tukienda kuboresha huduma za usafiri ndani ya mkoa wa Dodoma, tutavutia kundi kubwa la watumiaji wananchi ndani ya mkoa wa Dodoma kutumia usafiri wa umma. Kutoka Dodoma, Roda Simba, Channel 10. Kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Iringa imeridhishwa na utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa mtambo mkubwa wa kuzalisha hewa tiba katika hospitali ya halmashauri ya mji wa Mafinga unaotekelezwa na serikali kwa gharama ya shilingi bilioni 1.7 na hivyo kuchangia kupunguza utegemezi wa ununuzi wa hewa tiba kutoka maeneo ya mbali. Mtambo huo wa kisasa una uwezo wa kuzalisha hadi mitungi 60 ya hewa tiba kwa siku. Clement Sanga ana taarifa kamili. Mwenyekiti wa kamati hiyo ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Iringa, Daudi Yasini, amesema kukamilika kwa mradi huo kunatoa ahueni kubwa katika uzalishaji wa hewa tiba ambayo ni muhimu kwa eneo hilo na maeneo ya jirani. Kwa niaba ya kamati ya siasa tunaipongeza serikali ya CCM inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mradi huu mzuri ulioleta nafuu kwa ajili ya matibabu, lakini pia umerahisisha gharama za matibabu. Lakini pia hata dharura ikitokea tunawasaidia na wenzetu, kama vile taarifa inasema hospitali ya wilaya ya Mufindi,
lakini Pamba na hata hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa. Akisoma taarifa ya kina ya mradi huo, mganga mkuu wa halmashauri ya mji Mafinga Daktari Bonaventura Chitopela amesema mahitaji ya hewa tiba ni makubwa, kwani kwa wastani hospitali hiyo hupokea wagonjwa 650 kwa siku. Hospitali hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, inapokea wastani wa wagonjwa 650 kwa siku. Mheshimiwa Mwenyekiti, hospitali hii ni miongoni mwa hospitali kongwe, imejengwa miaka 1970. Mradi huu umetekelezwa kuanzia Novemba 2024 na kukamilika Mei 2025 ukiwa na awamu 3 za utekelezaji. Kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Iringa ipo katika ziara mkoani humo kukagua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi mkuu ya CCM ya mwaka 2025-2030. Clement Sanga, Channel 10, Mufindi, Iringa. Halmashauri ya wilaya ya Mbogwe mkoani Geita imewezesha kikundi cha vijana imara cha kijiji cha Shinyanga A mkopo wa shilingi milioni 30 uliowawezesha kuachana na matumizi ya zana duni za kuvunja mawe na kuanza kutumia mashine ya kisasa ya kuzalisha kokoto. Tupate taarifa kamili. Kabla ya kupata mkopo huo, vijana wa kikundi hicho walikuwa wakitumia mbinu za jadi na zana duni za kuvunja mawe, hali iliyokuwa ikiwafanya kutumia muda mwingi, nguvu kubwa na kuzalisha kiwango kidogo cha kokoto. Kupitia mkopo huo, kikundi hicho kimenunua mashine ya kisasa ya kuvunja mawe yenye uwezo wa kuzalisha hadi tani 7 za kokoto kwa siku. Fedha hii imetumika katika kuongeza vifaa vya kisasa vya kuponda kokoto, ikiwa ni pamoja na kununua jokalasha. Magari yatakuja makubwa zaidi. Kwa hiyo niombe serikali ione namna gani ya kuimarisha huo mtaro ili barabara ipitike kwa usalama. Wanatarajia kukusanya tani ngapi kwa mwezi na wanatarajia kupata kipato cha shilingi ngapi kwa siku? Tunatarajia kuzalisha tani 7 mpaka 10, kwa sababu hii mashine inafanya kazi ndani ya dakika 60 mpaka 120. Mkuu wa mkoa wa Geita ameahidi kuwa serikali itaharakisha kufikisha huduma ya umeme katika eneo la uzalishaji ili kuongeza ufanisi wa matumizi ya mashine hiyo. Nimeshampigia meneja wa TANESCO, atakuwa hapa kuweka utaratibu wa kuvuta umeme kutoka ulipoishia kuleta mpaka kwenye eneo hili ambalo umeme unahitajika. Kupitia vijana hawa, iwe kama ni dirisha au kama ni kutolewa blanketi kichwani, tuzitoe sasa, tuunde vikundi kulingana mazingira, fursa zilizo kwenye mazingira yetu, tuzifanyie kazi. Kutoka Geita, mimi ni Mrisho. Siwe ya kiserikali mkoani Mtwara yameomba wazazi na walezi mkoani humo kujitahidi kugharamia malezi ya watoto katika kipindi cha kuanzia umri wa mwaka 0 hadi miaka 8 ili kuwa na maendeleo mazuri ya kizazi na kizazi. Mwandishi wetu Adam Malima ana ripoti. Wito huo unatolewa mkoani Mtwara katika kikao cha kutathmini utekelezaji wa mpango huo, ambapo tafiti za mashirika mbalimbali zinaonyesha kama mzazi akiwekeza $1 kwa siku kwa mtoto katika umri wa kuanzia mwaka 0 hadi miaka 8 ataokoa $17 hapo baadaye, na kwamba uwekezaji huo pia utasaidia kumwepusha mtoto dhidi ya ugonjwa wa utapiamlo ambao unaweza kuathiri kizazi chake baadaye. Na tafiti zinaonyesha kwamba tukiwekeza $1 kwa mtoto katika umri wa miaka 2 mpaka 4 katika madarasa ya ujifunzaji, anakwenda kupunguza $17 ambazo zingetumika katika gharama ya kumfanya ajifunze kwenye madarasa mengine. Sayansi anakuambia kwamba ili mtoto aweze kufikia ukuaji timilifu lazima apate hizi huduma. Kwa kama hazipatikani, hasara iko wazi. Kama alipata utapiamlo aidha akiwa tangia udogo wake, ni huyu binadamu ambaye tunamtegemea kesho kutwa akawa mama au akawa baba. Kwa hiyo unapofikia ule umri sasa wa yeye kushika mimba kwa mwanamke, ni dhahiri akishika mimba ana uwezekano mkubwa sana asifike miezi 9 au wiki 40 za ujauzito. Hata hivyo, serikali mkoani Mtwara inatoa wito kwa wadau kufungua vituo vya kulelea watoto ambavyo vinasaidia ukuaji timilifu wa mtoto. Tunahitaji kuwa na vituo vingi zaidi ili watoto katika ile eneo la fursa za ujifunzaji wa awali, watoto wengi wakapate fursa za kujifunza. Kutoka mkoani Mtwara, Damalima, Channel 10.
Wanaoishi karibu na maeneo ya hifadhi ya sokwe katika mikoa ya Kigoma, Katavi na Rukwa wametakiwa kuendelea kuhifadhi mazingira ili kuendeleza ukuaji wa kiuchumi na sekta ya biashara kupitia sokwe ambao wamekuwa rasilimali muhimu ya utalii. Taarifa zaidi na Mwajabu Hoza. Asubuhi na mapema vijana kwa wazee walianza na jogging ikiwa ni maadhimisho ya siku ya sokwe duniani yaliyofanyika eneo la Kitwe Manispaa ya Kigoma Ujiji. Katika maadhimisho hayo, wadau wameeleza uwepo wa sokwe kuvutia watalii na kuongeza pato la taifa kupitia sekta ya utalii. Tunapomfikiria sokwe mtu, sio tu tunamfikiria kama mnyama pekee anayetakiwa kutunzwa, lakini vile vile ni mnyama ambaye ni kivutio cha wageni, anatuwezesha sisi kupata pesa kwa ajili ya mahitaji mbalimbali ya kijamii. Kwa sasa nchini Tanzania idadi ya sokwe imefikia 2500 hadi 2300, na hilo linatokana na shughuli za kibinadamu ambazo zinahatarisha makazi na maisha ya sokwe. Kuna mchanganyiko wa ufugaji, kuna wakulima, kuna wavamizi wa misitu. Hawa wote ni hatari kwa misitu ile iliyotengwa kwa ajili ya uhifadhi wa sokwe mtu. Wadau wa uhifadhi wamesema ni vyema kushirikiana kwa pamoja kulinda mazingira ya sokwe ili kuendeleza mchango wao katika uchumi na biashara ya utalii nchini. Tengeneza ajira, kuna vijana wengi katika sekta ya utalii, lakini pia kama mkoa umejitengenezea kipato, wageni wanakuja wanakaa kwenye mahoteli. Wananchi wenzangu waendelee kumlinda sokwe, waendelee kutunza mazingira ili tuweze kuwapa uwanda mpana sokwe waweze kuzaana kwa wingi na tuendelee kupata kipato kama taifa. Kwa miaka ya 60 sokwe huyo ambaye ni mnyama adimu alikuwa akipatikana kwa wingi katika mikoa ya Katavi, Rukwa na Kigoma, ambapo kwa sasa idadi hiyo imeendelea kupungua siku hadi siku. Hivyo ni jukumu la kila Mtanzania kuhakikisha anamhifadhi mnyama huyo kwa maslahi ya taifa. Kutoka Manispaa ya Kigoma Ujiji, Mwajabu Hoza, Channel 10. Maonyesho ya 50 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam Sabasaba yametajwa kuwa jukwaa muhimu kwa kampuni za ndani kuonyesha michango yao katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo nchini kupitia bidhaa mbalimbali zinazozalishwa ikiwemo mitambo ya kisasa inayotumika katika utekelezaji wa miradi ya kimkakati. Akizungumzia ushiriki wao pamoja na manufaa walioyapata katika maonyesho hayo, meneja wa chapa na masoko wa GF Trucks Smart Deus amesema kampuni hiyo inalenga kuleta magari na mitambo inayokidhi mahitaji ya mazingira na miradi ya Tanzania kwa gharama nafuu. Kwanza niseme kupitia mitambo yetu na magari yetu mingi katika miradi mingi ambayo imeweza kutumika. Mfano mradi mmoja wapo ni SGR, kuna bwawa la umeme, kuna miradi mingine inaendelea sasa hivi tunavyoelekea AFCON, kuna baadhi ya mitambo yetu na magari yamenunuliwa, kuna mradi wa bomba la mafuta. Kwa kuna miradi kadha wa kadha ambayo kupitia hiyo miradi sisi kama GF tumeweza kuuza magari na mitambo yetu ambayo yanakuwa chachu katika maendeleo yetu katika nchi yetu. Tanzania Abubakar Mtitu amesema programu za Scout zina mchango mkubwa katika kuwawezesha vijana kujitegemea kupitia mafunzo ya ujuzi wa maisha, nidhamu na uwezo wa kujiendesha. Taarifa ya Masanja Mabula inafafanua kutoka Pemba. Kamishna Abubakar Mtitu amesema hayo wakati akizungumza na mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, ambapo ameiomba serikali ya mkoa kutenga maeneo maalum kwa ajili ya shughuli za skauti ili kuwapa vijana fursa ya kupata mafunzo kujitegemea, kuimarisha uwezo wao wa uongozi na kushiriki kamilifu katika maendeleo ya jamii. Mtusaidie kupata maeneo maalum ya campsite ili watoto wanapotoka kwenye mashule wanasema tunaenda kambi, wajulikane wanaenda wapi. Na kwenye zile kambi ni kitovu cha elimu isiyokuwa rasmi, maana pale wanaweza kujifunza kilimo, wanaweza kujifunza programu mbalimbali ambazo zinaweza kupatikana kutokana na vile vituo tutakavyovianzisha. Taarifa nzuri kwamba wanaleta mafunzo kwa walimu kwamba kila shule itatoa walimu wawili, wa kike wa kiume, akikosekana tupate wa kike wa kiume, maana mama ni walezi bora. Naye mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Bi Mgeni Hatibu Yahya amewataka viongozi wa chama cha skauti kuchangamkia fursa za mikopo inayotolewa na serikali ili kuimarisha shughuli za maendeleo na kuwezesha vijana kujitegemea kupitia miradi yenye tija. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, kuna mikopo ile ambayo ameiwekeza kwa vijana, akina mama pamoja na watu wenye mahitaji maalum. Mikopo hiyo haina riba,
tuweze kuona tu kwanza shughuli za kufanywa kama katibu tawala alivyosema, baadaye tena tuingize nguvu zetu ili waweze kupatiwa hiyo mikopo na waweze kujiwezesha. Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar. Na katika michezo, serikali imeahidi kuendelea kuziwezesha timu za taifa zinazoshiriki mashindano mbalimbali ya kimataifa ili kuhakikisha zinafanya vizuri na kuiletea Tanzania heshima. Hii hapa ni taarifa zaidi. Hayo yameelezwa na afisa wa Baraza la Michezo la Taifa BMT Oscar Zablon wakati alipotembelea timu ya taifa ya judo kambini jijini Dar es Salaam inayojiandaa kushiriki mashindano ya Jumuiya ya Madola, huku viongozi, makocha na wachezaji wakieleza imani yao ya kuleta medali za mchezo huo nchini. Nawapongeza sana kwa mazoezi hayo. Serikali imechukua jukumu kubwa la kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri, na niwaeleze kwamba Watanzania wote wanaoangalieni nyinyi. Ushindi mtakaoshinda mtakapokwenda kwenye mashindano ni ushindi wa Watanzania wote. Shukuru sana pia hata uongozi wa Baraza la Michezo umepata nafasi ya kuja kuitembelea kambi hapa kikosi maalum cha magereza, na kama wenyewe wamejionea, wachezaji wamejiandaa, wako vizuri, wana nguvu, wana afya, wana moyo wa kuweza kushindana, lakini pia wameweka commitment katika mioyo yao kwamba lazima tuweze kufanya vizuri katika mashindano ya Jumuiya ya Madola. Technically wachezaji wapo vizuri sana na wana hali ya kushindana. Mbali na yote wana uzoefu pia, sio wageni wa mashindano. Nashukuru Wizara ya Michezo kwa kupitia BMT kwa kutusapoti, kwa kutugharamia malazi, chakula, posho. Na imani tukienda kwenye mashindano na imani tutarudi na medali. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kwa asubuhi hii, mtazamaji. Baada ya mapumziko mafupi nitarejea hapa kwa ajili ya kuja kupitia yale ambayo yameandikwa kwenye magazeti yaliyotufikia. Jina langu ni Salma Shabani.